mbinu zetu, hatutegemei experience yetu. We should not depend on our experience. We should not depend on our strategy. We should not depend on how much we have gone to school. We should not depend on how much strong we are. Praise the Lord. No, tunamtegemea Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapojaribiwa, Bwana asifiwe, unapofanya nini? Unapojaribiwa na mambo haya. Kwa sababu Paulo, I am sure he also studied so much. Na akaona hii mambo linaangusha Wakristo. Bwana asifiwe. Hii mambo linaangusha watu gani? Wakristo. And we must face it head on. Praise the Lord. We must face it head on so that we overcome and we become overcomers. Hallelujah. Huwezi kushinda ukisema I am an overcomer. Huwezi kushinda ukisema I am more than a conqueror when these things are disturbing you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ukijikuta wewe ndio unaangalia kwa simu yako, unaangalia pornography. Ukijikuta kwa wewe mwenyewe ndio unasumbuka na hali ambayo vile ilivyo. Wewe na tamaa zako ni nyingi. I am telling you, I know Paul wrote this with a purpose. And when the Holy Spirit is speaking to us, anaongea juu yako wewe na juu yangu mimi. Bwana asifiwe. We don't have to exempt ourselves. We must know we are vulnerable to this because we are in the world. Bwana asifiwe. But now how do we overcome it? Bwana asifiwe. How do we overcome it? Jesus overcame. So we shall overcome. Bwana asifiwe. Yesu alishinda. Na sisi tutafanya nini? Tutashinda. Hallelujah. Tell your heart, Jesus overcame and I will overcome. Hebu iambie roho yako, Yesu alishinda nami nitashinda. Praise the Lord. Because if you don't tell yourself that, you will find yourself, Paul says, be careful when you are standing lest you fall. Bwana asifiwe. Uwe mwangalifu sana. Ukiona ya kwamba umesimama, kuanguka ni rahisi kwa sababu majaribu haya ni mengi sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa wana wa Korintho walijikuta katika hali ya kurudi nyuma. Yeye aliwacha kanisa limesimama vizuri, akawacha ya kwamba wamemjua Yesu, wamejua Yesu alikufa na akafufuka na sisi tutafufuka pia siku ya kiyama. Akarudi akakuta ya kwamba wameharibu hayo maneno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akachukua muda akawanenea, akawaongelesha, akawaambia ya kwamba ni vizuri kuwa mtu ambaye unasimama wima. Bwana asifiwe. Me and you, we should be people who are strong, steadfast, and immovable in this journey to heaven. Hallelujah. Praise the Lord. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie ili ya kwamba tuweze kuwa watu ambao hatukubaliani na yale mambo kama destructive ideas that can be contrary to the gospel of God. Praise the Lord. We just have to believe and learn and do the will of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kukuwa mtu ambaye umesimama katika kiroho, unajua kile unachoamini. Praise the Lord. You know what you believe in. You should not be tossed. You should not be done what? Be tossed from one area. Ati kwamba kumekuja injili nzuri sana upande hii unakimbia. Kumekuja ingine watu kuvaa nguo nyekundu kama ya Renish kuanzia juu mpaka chini. Sasa yeye anaombea watu wanapona. Bwana asifiwe. Ama kumekuja ingine ya kuruka juu na mguu mmoja utapona. Bwana asifiwe. Niliwaambia last week, mama mwingine anajitoa anasema kwamba watu wakilala na yeye wanapona. Hiyo ni pepo mbaya. Bwana asifiwe. Sema pepo mbaya ashindwe. Yes, Ephesians chapter 4 verse 14 ndio inasema ya kwamba tusio watu wa kurushwa kando na kando na hii aina ya maneno mengi. Praise the Lord. Let us not be unasonga kila mahali, unaenda kila mahali, unatafuta ati mafunzo ambayo yatakuwezesha. Hapana, uwe mtu ambaye unamtazamia Yesu. Verse number 14 nasema that we henceforth be no more children tossed to and fro and carried about with every wind of teachings or doctrine by the sleight of men and cunning craftiness, whereby
They lie in wait to deceive. Bwana asifiwe. Wanangojea kudanganya. Let us be strong. Let us be steadfast. Let us look upon him who has called us in this fellowship of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. A person who is unmovable, he's a person who will not hear rumors. Bwana asifiwe. But defends the truth. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaamini kila anachojua. You believe in what you know. This word. Wewe ni mtu ambaye utaweza kusimama kwa ajili ya ukweli. Bwana asifiwe. Tuangalie hapo Wakorintho wa pili kwa haraka. Tuangalie Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3. Mstari wa 13 unasema, for such are the false apostles, deceitful workers, transforming themselves into the apostle of Christ. Hallelujah. Kwa hivyo wakati kama huu nataka wewe ujue wengi wetu wakati huu, at this time, wengi wetu wanaweza kudanganywa sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wanaweza kudanganywa sana. Wengine wanasema kwamba wanataka kufuata mila na itikadi zao. Ndio nimeokoka lakini lazima tufuate mila na itikadi. Hiyo ni upuzi ya hali ya juu. Praise the Lord. We cannot be double standard Christians. Tuwe watu ambao tunamjua Yesu na ni Yesu peke yake. Hallelujah. Kama Yesu ana itikadi, hizo ndio tutafuata. Bwana asifiwe. Kama Yesu ana mila, hizo ndio tutafuata. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na wakati kama huu unaona ya kwamba hata wakati huo Paulo aliongea akasema ya kwamba kutatokea hata mitume wa uongo. Sema mitume wa uongo. Yes, false apostles, deceitful workers, transforming themselves into the apostles of Christ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wakati huu ni wakati wa hatari. Because uongo mwingi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Uongo mingi. Bwana asifiwe. Unakuta mwingine anajiita apostle lakini yale mambo anafanya ni ya kushangaza. Bwana asifiwe. Mambo ya kushangaza. Praise the Lord. Juzi kama maybe a month ago, mama mmoja alikuja na alikuwa na pressure, nikimtibu, alikuwa na damu zimeenda juu. Nikimtibu nikaona anapanguza machozi akilia. Nikajua huyu kuna kitu inamsumbua. Nikamuuliza, mami, kuna shida gani? Baadaye akaniambia, akakubali. Nikamuuliza, nataka kuongea, utasema kwa sababu ukiongea itakusaidia. Akaongea akaniambia kwamba mume wangu mimi unamjua. Si unamjua ni yule apostle. Ninamjua anajitaka apostle. Akamwambia namjua. Akaniambia amenikosea sana. Bwana asifiwe. Kamuza amekosea ni kosana kwa nyumba ni hali yaka. Akaniambia makosa ile amefanya ni makubwa zaidi. Na sidhani kama naona hata roho yangu inakataa kumsamehe. Kama wewe utamsamehe uachie Mungu. Bwana asifiwe. You can imagine a person, apostle is somebody who is supposed to be completely respected. Praise the Lord. An apostle of Jesus Christ who follows every step of Jesus Christ ni mtu ambaye anatakana aweze kuheshimiwa sana. Ni mtu ambaye yani heshima zake hazitokani na wanadamu, zinatokana na Mungu. Nilikuwa nakiangalia nilikuwa nikisoma kitabu kingine, nilisoma na mke wangu kitabu cha mchungaji ambaye lazima asimame vizuri. My daughter was hearing when we were sharing. Ya kwamba wewe ambaye unasimama vizuri ndani ya Yesu, hauhitaji kuambia watu unasimama vizuri, hauhitaji kuwanenea. People will see this is a no-nonsense man in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu ambaye hali yake si ile ambayo ya kawaida. Bwana asifiwe. We just have to walk the talk. Tuwe tunaongea hapa lakini sisi tuamue kwamba tutafanya hivyo. Praise the Lord. Nilikuwa nawaambia kwamba lazima tuwe watu ambao
tunalisoma neno hili, na sio tu kulisoma, tunaliingiza ndani. Internalize this word of God in you. Make it part of yourself. Let it be completely what you are thinking about it day in, day out, in the morning and every hour, that this is the word of God in me. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Paulo akiongea na Timotheo katika Timotheo wa pili 2:15, ni wote mnaijua, anamwambia kwamba study the word of God so that you become a workman who is not ashamed. Bwana asifiwe. Alimwambia hivyo akiwa na sababu, alijua lazima ujue hii neno. Praise the Lord. Soma Biblia. Ukisoma Biblia na uweze kuingiza ndani yako, utaona ya kwamba utaelewa, utajua na utatambua hii neno, umuhimu wake. Praise the Lord. Hallelujah. And God is pleased. Ukweli wake wakati ambapo unakuguza, unasikia kwamba unakuguza akili, unakuguza hata roho yako, unasikia kwamba ni kama kudungwa. Bwana asifiwe. Wewe unaweza niuliza nitasomaje Biblia? Mimi si kama mhubiri. Unajua mhubiri anasema, nimesema verses kama zaidi ya 5 hapa tayari. Na unashindwa sasa mimi nitafanya aje? Kusoma Biblia, wewe usisome na hivyo. Wewe utaanza mwanzo. Sema kuanzia mwanzo. Yes, begin from Genesis. Just read it. The Holy Spirit shall reveal to you the hidden one that is inside. Hallelujah. Praise the Lord. I want to encourage you. I want to encourage you, my sister and my brother, ya kwamba ni vizuri kusoma neno hili, because haikuandikwa na uwezo wa mwanadamu. This was written by the power of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Hallelujah. And every sentence you read, utakuta ya kwamba inakusaidia, inakuinua na inakupeleka mahali ambapo hakuna mwanadamu anaweza kupeleka. You know, because this is the word. Sema the word. Hii ndio neno. Na neno inasemekana katika Yohana 1 ilifanyika nani? Mwana. Na mwana ni nani? Sema na nguvu. So every time you are reading the Bible, you